Naam, so daktari mtazamaji, tunaendelea na shajara ya sema, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa. Mtazamaji, tuko na Linet na Peter ndani ya studio kutoka Eldoret, wamekuja hadi Nairobi tuweze kufungua shajara yao siku ya leo. Linet na Peter, watu wengi wanauliza, Linet, Peter, labda akienda kazini, unafanya shughuli zako ndani ya nyumba vipi? Mara mingi akienda, kwa mfano kama ni upishi, kama kuna zile vitu nahitaji na pengine ziko kwa shelves, mara mingi atawacha amezieka chini. Kwa hivyo nitaweza, kama ni kupika, nitaweza kupika tu kawaida. Kama ni kutayarishia mtoto maji ni muoshe, nitatayarisha tu kawaida. Kwa hivyo ni ile tu kawaida, na alafu nyumba yetu si ile nyumba ambayo iko na stairs. Kwa hivyo kuweza kutembea kwa nyumba na hili gari langu, nitaweza tu kuzunguka. Kwa hivyo sitakuwa na tatizo lolote. Ndiyo. Na Peter, na imani, kwa wakati mmoja ulikuwa kazini, ulikuwa unafanya shughuli zako vipi kwamba kuhakikisha kwamba Linet yuko sawa ndani ya nyumba na wewe uko kazini, inakuwaje? Acha nianze kusema kwamba imekuwa changamoto tena. Kwa sababu unajua mara mingi ukienda kazini, kazi iko na masaa yake. Naam. Kuna wengine wanaenda kazini kutoka asubuhi hadi jioni ndio utamaliza utoke. Mimi kwangu ni tofauti. Nitaenda kazini nifanye kazi masaa 4 ama 5 hivi. Alafu nijifiche. Nijifiche nirudi nirudi nyumbani baada kuhudumia. Sababu wanarudi, kuna wakati fulani akanipigia simu, gesi imeisha. Na yule ambaye anaweza kumsaidia kubadilisha ama kwenda kubadilisha hayuko nyumbani. Kwa hivyo inabidi kama nilikuwa nafanya kitu fulani nijifiche pale, nirudi hadi kwa nyumba nimshughulikie moja mbili tatu. Wakati mwingine tena kama niko kwa sababu tena mimi nafanya mtihani, wakati mwingine mimi ni wanafunzi. Saa zingine kama shule inafaa tuende mpaka saa 7, mimi nitaenda hadi saa 5 niwache ile muda mwingine imebaki. Nirudi nyumbani tena niweze kumwangalia. Unaomba ruhusa kwa mwalimu? Hata si kuomba ruhusa peke yake. Wakati mwingine tu najipata tu nimetoka tu, naambia marafiki zangu ambao tuko nao, mimi narudi nyumbani, ile masomo watafundisha nitachukua kwako. Wakati mwingine sababu imekuwa seti ya wezi. Akipewa muda atafanya chochote kwa nyumba. Mjinsi amesema, anaweza pika, anaweza piga deki, anaweza osha, anaweza. Lakini wakati mwingine nabii, kwa sababu anahitaji mboga, nilitoka nyumbani kama sijanunua. Kwa hivyo lazima nirudi niende kwa soko nikamchukulie nimlete. Aya, wakati mwingine saizi tuko na mtoto, mtoto anamsumbua. Akiko naona kuna mkono mmoja. Akibeba ile mtoto, itabidi mtoto pia apate support yake mzuri, mkono mbili. Kwa hivyo inabidi pia ile wakati ilarudi nyumbani nimsaidie, ili asione kana kwamba ako na ile changamoto pia napitia. Na hii mambo pia nilifanya, pia nikapoteza kazi yangu. Ulipoteza kazi? Nilipoteza kazi kwa sababu ile hali ya kujificha. Umeenda pengine ulitumwa field, uende ukafanya kazi kwa field. Mimi nikiona nikishafanya masaa fulani na kimbia niende nikamhudumia. Kuna wakati fulani alikuwa na mimba ya mtoto wetu sasa. Na kulikuwa na ile hali inaitwa trisemester yake ya mwisho. Ya tatu. Akiwa pale akakuwa admitted, na walitaji mtu ambaye anaweza kaa naye pale hospitalini. Kwa hivyo mimi nikajitolea. Nikasema kama ni masomo, kama ni kazi, acha nikakae pale, kwa sababu anataka kwenda msalani, mimi ndio niko pale mguu yake. Anahitaji hii, mimi ndio mkono wake. Na kuna labda tuseme familia kutoka kwa Linet alisema waweze kujitolea ndio wewe endelee kufanya kazi. Wacha nishukuru kwa mamake mzazi. Mamake mzazi ambaye pia anaishi Eldoret. Amekuwa msaada kwetu. Hizi masaa yote ni mamake ndo akakuja akaniambia, anaitanga kijanangu. Kijanangu hapana. Kama ni masomo, kimbia ufanye mtihani. Usidifa kwa sababu ya hii niko hapa. So wakati mwingi mamake, nakumbuka wakati alienda kujifungua, nilikuwa na mtihani huu asubuhi. Akaenda theater kwa sababu
alifungua kwa NCS. Mm. So akaenda kwa theater saa 12 ilikuwa na mtihani hiyo siku pia saa 1 kamili. Mm. Kwa hivyo mamake mzazi ndiye akakuwa msaada kwangu. Mm. Akanambia we kesho nenda kafanye mtihani, nitakuwa na yeye. Hadi nilifanya mtihani nikarudi, nikafika pale. Ah, hongera sana. Linet, watu wanauliza, je, umepata changamoto zozote ukienda kutafuta kazi? Wacha niseme mimi ile yenye watu wanasema kutamak. Mimi si kutamak, na shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu niliweza kufuzu July 2016 na kufikia November 2016 nilipata kazi. Kwa hivyo mimi ile kuangaika sana tu kuangaika sana. Ile tu ile miezi baada ya kumaliza shule kuanzia mwezi wa 4 kufikia hapo mwezi wa 10 ndio ilikuwa ile ya kwenda kutembea. Nilikuwa naishi na rafiki yangu mmoja, namshukuru sana na ninampenda, anaitwa Susan. Tulikuwa na yeye na alinifunza kutengeneza beads. Kufanya beadwork. Kwa hivyo tungetengeneza viondo, tungetengeneza flower vases, tungetengeneza necklaces, earrings, na tungeenda kuhawk. Tulikuwa tunaishi Kimbo, mahali kunaitwa Kimbo. Na tulikuwa tunaenda kuhawk mara mingi KU. Kwa hivyo tuna wheelchair. Ndiyo. Ingawaja haikuwa hii, nilikuwa na wheelchair ingine tofauti. Ndiyo. Kwa hivyo tungeenda na yeye tunazunguka, wakati mwingine unapata, wakati mwingine haumpati, lakini tuliendelea kutiana moyo. Hata wakati nilipoenda kuapply kazi, yeye ndiye alikuwa ananiencourage. Wakati nakumbuka wakati wa interview, nilienda interview ya kwanza. Ilikuwa inaitwa IQ test. Nikatoka pale nikimwambia, naidia hiyo kazi, sidhani. Hebu tuendelee tu na kazi zetu. HR alivyokuona mara ya kwanza? Yeah. Alikuangaliaje, alikuambia nini? Hakushtuka. Nafanya na Safaricom customer care. Na wakati tulienda kwa interview, nakumbuka ile oral interview, yenye unaenda sasa unakutana na watu. Sikuulizwa maswali. Badala ya kuniuliza maswali ulikuwa ananiuliza, je, utafanya kazi vipi na hii wheelchair yako? Hii wheelchair yako inafanya kazi namna gani? Na ni nini msaada gani utataka kama utachukuliwa? Kwa hivyo sidhani kama walikuwa na tatizo, na nikiangalia kwa kampuni mingi, hiyo ndio kampuni ambayo imeweza kuajiri watu ambao wako na ulemavu kwa wingi. Ndiyo. Naam, Linet, kidogo nasikia kuna simu kutoka Mtwapa, Naomi. Naomi, habari yako? Naam, Naomi? Yes, hello. Karibu sana kwenye Shajara. Asante sana, Lulu. Naam, ungependa kusema nini? Mimi nataka kupongeza huyo Mr. Peter. Peter ananibariki moyo wangu. Kulingana na wanaume kwa maisha haya ya sasa. Naam. Inamuhitaji Mungu sana. Yangu cha azikuna ni huyo mke, na iko siku itakuja kuwa ushuhuda kwa maisha yake. Amen. Kulingana na maandiko inasema kwamba simalia na anayelia. Kwa sababu masaa yani kama analia lakini halini furaha kwa maisha yake ya kesho. Maneno ya asiyope ule mwanzo wa Mungu ndio utakaomfikisha kwa hatima ya maisha yake kuanzia sasa. Asante sana na huyo dada pia, Mungu ambariki. Asante sana Naomi. Nimepata kuombewa na Naomi, anasema pia Mungu awabariki. Napita kusema ukweli, sio jambo rahisi. Sio rahisi. Sio wengi wanaweza kufanya kile ambacho unaofanya kwa hivi sasa. Ni tukupe hongera. Hata sante. Mimi pia nitakupatia hongera yangu. Aha, tuko tunasema nini kabla tukatize Naomi? Tulikuwa tunaongelea jinsi kazi. Kwa hivyo ni HR sikuwa na wakiwa na shida yoyote. Naam. Ndio walitupa ile, walinipa ile nafasi ya kuweza kujionyesha ya kwamba naweza. Na wakati nilipewa hiyo nafasi na nikaweza kuonyesha. Okay. Sasa tuende kwa taarifa njema. Naam. Linet amepata ujauzito. Ilikuwaje? Ulimwambia nini Peter? Ilikuwaje yani? Mlisherekea vipi?
Na safari yenu ya kubeba ujauzito ilikuwaje? Mimi kupata ujauzito kwanza nilishtuka kwa sababu sikuwa natarajia. Naam. Ni ile hata sikuwa najua nina ujauzito mwanzo. Mm-hmm. Ile ni kuna siku tu nikaamka, hii siku natapika, kila kitu nakula inatoka. Kila kitu nakula inatoka. Mpaka yeye akawa ananigombeza, wewe nimekataza usiwe unaenda mahali unakula. Sasa ulikula nini hiyo? Nikamwambia mimi sijakula kitu hata sijui. Kwa hiyo nina rafiki yangu mmoja akaniambia, Linet, hebu nunua ile kipiki, ile kitu ya kifaa ya kupima, uniletee mimi nitakuangalia. Kwa hivyo nikanunua, nikampelekea, akanipimia, akaniambia imetoka positive. We. Kwa hiyo nikashtuka, nakumbuka tulikuwa kanisani, tulipima tu tukiwa kanisa. Kwa hivyo nikamwambia sasa nitamwambia vipi? Akaniambia wewe jua tu jinsi utamwambia. Ukisema utamwambia vipi, ulikuwa unaogopa ama? Ndio nilikuwa naogopa, sikuwa najua nitamwambia vipi, ataichukulia aje, alikuwa anatarajia atarajii. Kwa hivyo hata sikumwambia direct, nilichukua tu hayo majibu na nikaenda nikaweka hapo kwa kitanda. Kwa hivyo akakuja akaangalia akaniuliza hii ni nini? Kwa sababu ajuagi hapo. Ajui ni nini? Nikamwambia si usome. Akaniambia nasoma na sielewi. Nikamwambia hii inamaanisha niko mjamzito. Akafurahi lakini akashtuka. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio niko na uhakika. Akaniambia hapana, hii yako tu hii, twende pia hospitali wakadhibitishe. Hivyo nikaenda hospitali wakadhibitisha, nilikuwa 7 weeks pregnant. Kwa hivyo tukaanza hiyo safari. Pita ulivyosikia Linet mjamzito, nini kilikuja kwa akili yako? Okay, ya kwanza nilidhania ananitania. Anataka kukujua huyu jamaa. Iwapo nitatinga ule mimba atachukuliaje? Kwa hivyo mimi niliona kidogo ni kama ni utani. Lakini ndani ya moyo wangu mimi na wakati nilianza kuishi nilikuwa natarajia. Baba nini hata kama ikuwa hivyo karibu, lakini nilikuwa natarajia kwamba pengine hapo mbele lazima tutapata mtoto wetu. Lazima mkioana sinasema mtoto aje. Naam. Lazima. So ile mshtuko nilikuwa tu ile mshtuko kwamba pengine nidhania ananitania. Lakini baada tukaenda hospitalini, daktari akadhibitisha ni kweli, anilifurahia sana. Nilifurahi tena, nakumbuka tukirudi nyumbani nikapiga tu magoti. Nikapiga magoti kushukuru Mola kwa sababu watu wengi walisema mke wako atawaiza. So mimi niliona kama ni Mungu amefanya miujiza, amejibu maombi. Ijapokuwa tena hii maisha yake na mimba haikuwa rahisi. Kama kuna siku sasa nasema nilikuwa katika hali ya changamoto kabisa, ni ile muda wote alikuwa na, kwa sababu nini, wakati alikuwa kitu 10 weeks shida ilikuwa kama tuko nyumbani. Mara mingi kama mwanamke anataka kwenda haja ndogo, anaenda haja ndogo baada ya 10 minutes. So saa zingine nimeketi ni kawaida. Kawaida ndio. Lakini mimi wakati mwingine nimeketi chini, nimetulia na niambia nataka kuenda. Tunalala usiku. We amka. Unipishe nipite niende. So nikilala kidogo nimeamshwa. So isakia kidogo nilikuwa nakasirika. Ampendi kusumbuliwa. Saa zingine inabidi. So usiku akilala ameamka ananiambia natamani kukula hii. Nataka hii. Kuna siku ameniamsha saa 7 usiku. Anahitaji chai. So kidogo nikakasirika, lakini nikaelewa tu ni kawaida. So naenda pale jikoni saa 7 usiku, inabidi nimfanyie. So hiyo period nasema wakati ajifungua, mimi nilisema Mungu amenisaidia, amenitoa katika ile stress nilikuwa nayo. Na mlivyobarikiwa na mtoto, watu walisemaje? Wakati tulipata mtoto wetu anaitwa Kian Epaphras. Kwangu wacha niseme kwamba ilikuwa furaha sana. Nimekuambia pale mwanzo nilikuwa kwenda kufanya mtihani. Nilipotoka mtihani, simu ya kwanza nikapiga kwa mamake hospitalini. Ameshatoka. Mama kanijibu bado ako ndani ya theater hajakuja. So wakati nilipiga daktari ndiye akaniambia wait, utulie.
utafute kachai ukunywe, mtoto ako sawa. So mimi nilifurahi kwa sababu nakumbuka kama mwaka ulianza alikuwa na mimba, kuna watu katika hali yake walikuwa wameenda kujifungua, mtu akaenda kujifungua amekufa huko ndani ajarudi. So hii hali kwa sababu ya CS, watu wengi wamezana CS, unapata mtu ameenda pale ndani lakini ajarudi kama kohai. So kidogo ilikuwa nika kwa akili yangu pia. Nilikuwa nasema eh, ama mke wangu pia, kwa sababu awe ni wameenda ni watu wa kama hali yake. So pingine pia hii kitu inamngojea. Alafu tena daktari anatukwambia kenye inaleta hiyo yote ni pressure. Na hiyo wakati pia hii pressure yake ilikuwa juu. So ile hofu ilikuwa kabisa, lakini wakati alijifungua mimi nikasema Mungu asante, kwa sababu ni kenye mimi sikutarajia. Kwa tunaomba pita mwisho na reform ndio umetupa kisogo. Linet, tunaona watu wengi wanauliza kwa mtandao, ulikuwa unaubeba aje ujauzito? Manake tunaona katika ile video ni kwamba ukitaka kutembea lazima ujirushe kiasi, na mjamzito uko unafanyaje? Nitasema hiyo safari ilikuwa ngumu, lakini Mungu alinipatia neema na nguvu. Kwa sababu hata kazi singeweza kuendelea na kazi, manake kuketi ilikuwa kazi ngumu kwangu. Alafu pia nilikuwa na zile cases ma in between, nilikuwa na ile inaitwa false labor. Okay. Mara kama tatu hivi. Na ilikuwa changamoto kwa sababu ya ile hali niko. Unajua kama unatembea unaweza tembea tembea au feel hiyo uchungu. Lakini kwangu sasa ile hali ya kukaa, nilikuwa wakati mwingine nahisi uchungu, siwezi jisongesha unless yeye anibebe. Kwa hivyo haikuwa safari rahisi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu aliniwezesha. Naam. Peter, neno la mwisho labda kwa mtazamaji, na reform ndio umetupa kisogo, labda ukiangalia kamera yako, ni kamera 1 ama 2 ama 3, uangalie kamera. Kuna kitu chochote ambacho ungependa kusema wewe mwenyewe? Naam. Safari yako na Linet. Asante sana. Ningependa kumwambia yule ambaye anatuangalia sasa hivi ya kwamba yote yanawezekana. Mimi na mke wangu tumesimama hapa kusema yale utofauti watu walikuwa katika mawazo yao ilimekuja katimia kwetu sisi. Inawezekana. Ya mwisho, watu kama hawa, watu wasiwachukie, watu wawalinde, just love them, care for them, respect them, help them. Ukutana unjiani usiwapite. Wasaidia kusukuma ile viti zao, kama kuna ile usaidizo watu wanaweza kuwasaidia, wasaidie ili waweze wakaisi ile upendo, kwa sababu pia wanadamu. Kwa sababu umejua lulu, maisha kesho hakuna anayejua. Kabisa. Mimi napoketi hapa niko na miguu yote. Ninaenda najua kama kesho pengine nitamka kama miguu zangu haziko. Kwa hivyo ni hivyo ndio maisha sasa. Ni Mungu peke yake anajua tima ya kila mtu. Naam. Linet, ya mwisho kwa rakaraka tu. Kile ya mwisho ambacho nitasema ni kwamba mtu ambaye ako na ulemavu ni mtu wa kawaida. Kile tunahitaji na kuomba ni ile nafasi. Tupewe nafasi ya kuweza kufanya mambo kadha wa kadha, na tutaweza kuonyesha ya kwamba tunayaweza. Alafu jambo la mwisho ni kuomba, kama kuna mtu yeyote ambaye ananisikiza na kuna nafasi ya kazi, kama naweza mpa mume wangu kazi nitafurahi, kwa sababu kama mke unafurahia wakati mume wako ako kazini. Inshallah, Peter. Na imani kwamba utaweza kupata kazi. Naam. Mungu akupatie nguvu zaidi. Naam. Na naona jumbe ni nyingi, wengi wamependa mahusiano yenu. Peter, umepongezwa sana. Naam. Wanasema sio jambo rahisi kuweza kuishi venye unaishi. Mmoja hapa anasema ni Shaniz Rebecca kutoka, hajasema wapi, anasema mimi naweza ambia Peter Linet ndio wake, amshughulikie tu, Mungu atambariki na Mungu anakupenda. Asante. Na mtazamaji, ndio shajara yetu ya leo ilikuwa ikimwangazia Linet na Peter. Lakini naona maswali yamekuwa mengi, mtazamaji. Wengi wanauliza wanaishi ndani ya nyumba, wanafanya nini. Kwa hivyo nakuacha na picha hizi kabla tuende na usalama na Hassan, na pia vile vile bila kusahau mtazamaji, tutakuwa na wasanii wa Sultana pia ndani ya studio. Sendi pale.